Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Mnaopendwa na Kristo, tuwasalimu katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana. Karibuni kwenye kipindi hiki. Ni kipindi cha neno la Mungu. Ni kipindi kinachorushwa na wana matengenezo wanaohubiri ujumbe wa uhuisho na matengenezo, Revive and Reformation. Karibu sana. Kwa sasa mtakuwa pamoja nami mwinjilisti Laban Kaihura, na waalika kabisa kufuata mafundisho haya ya matengenezo ambayo yanajikita katika vipindi tofauti, ikiwemo matengenezo, unabii, kuhesabiwa haki kwa imani, familia na malezi, mambo ya afya na ushauri wake, na kadhalika. Kwa hivyo karibuni sana. Mafundisho haya waweza kuyapata kupitia tovuti zetu, Uhuisho na Matengenezo, kwa YouTube Revive and Reformation Kenya. Pia unaweza kuipata katika website yetu ambayo inaitwa www.reformationvoice.org. Karibuni sana, na kipindi cha leo kinazungumzia kuhusiana na faida ya kuwa na kiasi. Kiasi ni nini? Faida zake ni nini? Ina sehemu gani katika maisha yetu ya kila siku kama Wakristo wanaongojea kurudi kwa Yesu mara ya pili? Basi kabla ya kuingia kwenye kipindi, tutapata ombi. Tunakushukuru sana Mungu wetu wa rehema, kwa sababu unatupenda, ulituumba kwa sura yako, ulitukomboa kupitia mwana wako Yesu Kristo. Umetupatia maumbile, kwa tupa vyakula, mboga, matunda, nafaka, ili viweze kukidhi mahitaji yetu ya kimwili. Pia tupate kuwa na mambo ya kiroho kupitia neno lako. Tunapoanza kipindi hiki, uwe karibu nasi. Mtazamaji, msikilizaji, umubariki. Tupe uamuzi mwema, tupe kufanya matengenezo ya kiroho pia ya kiafya. Naomba katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu. Amen. Kama vile mada yetu inavyoongea kuhusiana na kiasi na maana yake na tafsiri yake, maandiko matakatifu, watu wengi sana katika Ukristo katika nyakati zetu, wengi hawajui uhusiano wa mambo ya kiroho na kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi katika ulaji, unywaji, uvaaji na maisha ya kila siku, mtindo wa maisha, kujua inashikanaje na mambo ya kiroho. Maana wanasema, mimi nitamwamini Yesu tu, lakini nitakavyokula, nitakavyovaa, ni jinsi ninavyotaka, sababu hayo ni mambo ya mwili. Hawajui kwamba yanahusiana, kuna uhusiano wa karibu na mambo ya kiroho. Tunaposoma katika barua ya Paulo kwa Wagalatia, tunasoma tunda la Roho katika sura ya 5 fungu la 22. Maandiko yanasema hivi, 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo haya kama hayo hakuna sheria. Ni kwamba kuwa na kiasi ni mojawapo ya tunda la Roho. Huwezi kusema kwamba una roho wa Mungu, kwamba wewe ni mtu wa Mungu, kwamba unataka kwenda mbinguni usipokuwa na kiasi. Kiasi kinahitajika katika ulaji,
katika unywaji, katika maneno, katika mambo yote inahitajika. Na kuwa na kiasi ni nini? Tukienda katika sehemu ya ulaji, ni kwamba maana ya kiasi ni kuepukana kabisa na vyakula na vinywaji ambavyo vinadhuru mwili, na kutumia kwa busara, kutumia vizuri vile ambavyo vinakubalika. Kwa ufupi ni hivyo, ni kwamba kuepukana na chochote ambacho kinadhuru mwili wetu. Unajua dhambi ilipofika hapa duniani, kuna mambo mengi ambayo yanawafanya binadamu ambayo si mazuri. Kwa nini? Tunaposoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 7 fungu la 29 hapo, hebu tupafikie tusikie neno la Mungu linasemaje. Katika kitabu cha Mhubiri, Sulemani ameandika, ni sura ya 7, alafu tutasoma fungu la 29. Tazama, hili nimeliona. Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mwanadamu amebuni mavumbuzi mengine mazuri tu, kama haya ya utandawazi, maendeleo ya teknolojia, unajua yanatusaidia. Lakini mwanadamu amevumbua hata mengine ambayo ya kudhuru mwili wake. Madawa ya kulevya, mambo ya pombe, mengine ya kumharibu. Kwa hivyo, kuwa na kiasi ni kuepukana na yale yanayodhuru miili yetu na kutumia kwa busara. Hata yale yanayokubalika, maji yanakubalika, lakini ni ukinywa mtungi wote itakuharibu. Kuna vitu vingi vinakubalika, njugu karanga zinakubalika, lakini ukifanya mchuzi wako, alafu unakuwa njugu karanga zenyewe unatumia kilo 3, kilo 4, unakifanya ndio chakula chako cha asubuhi na jioni, utapata cha mtema kuni. Kwa hivyo kuwa na kiasi ni kuepukana na yale ambayo yanadhuru mwili wetu, kama vile pombe, kama vile kahawa, kama vile bangi, kama vile miraa, kama vile kuna vitu vingi ambavyo vinadhuru miili yetu. Unaepukana na hivyo. Alafu natumia vizuri mboga, matunda, nafaka, vile ambavyo vinakubalika katika kupitia neno la Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Danieli sura ya 1 fungu la 8 kwamba waliotutangulia, mnajua ya kwamba tunajenga kwenye msingi wa mitume na manabii, au tunatakiwa kujenga kwenye msingi wa mitume na manabii. Hawa manabii pamoja na mitume walijali hili jambo la kiasi. Danieli sura ya 1 fungu la 8. Halafu tutasoma pia haya mafungu yafuatayo ili yaweze kutusaidia hasa katika jambo hili. Tunasoma Daniel 1:8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Danieli na wenzake walipopelekwa utumwani Babylon, ni kwamba waliwekwa kwenye jumba la mfalme. Wangekunywa divai, yani pombe, wangekunywa vinywaji vikali, wangekula nguruwe, wanyama najisi, na wale ambao wanapendeza utu wa mwanadamu. Lakini Daniel akajua ya kwamba kumbe ulaji lazima uwe na mpaka, akawa na kiasi. Alikuwa anajua ya kwamba ulaji unaweza kumbadilisha binadamu. Alikuwa anaelewa hayo. Fungu la 12 akachagua nini? Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Hili ni jambo la kushangaza sana. Ingekuwa wewe kwenye vile vyakula kabisa ambavyo vimetengenezwa kwa mfalme, alafu kuna vinywaji vya hali ya juu, uchague maji, uchague mtama. Alijua kwamba hizi cereals zinajenga ubongo. Alijua ya kwamba maji yanasafisha mwili, pia ubongo unayahitaji. Huyu ni nabii kutoka kwa Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa mtu mwenye maombi, pia alikuwa mtu mwenye kiasi. Na thawabu yake ilikuwa namna gani? Amekuwa na akili na ufahamu
na uwezo, hata ikawa mara 10 zaidi ya wale waliosoma pamoja katika hayo masomo ya Wakaldayo. Mungu atusaidie sana ili katika maisha yetu ya kila siku tujue ya kwamba kuwa na kiasi ni jambo la maana sana na limewekwa katika matunda la Roho. Ukiwa na furaha ni sawa, ukiwa na upendo ni sawa, ukiwa mpole ni sawa, lakini ukikosa kiasi mambo yatakuwa yameharibika. Kwa hivyo neno la Mungu linasema mambo mazuri sana. Nataka turudi kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi 104 fungu la 10. Mungu amefanya vizuri sana kutupatia maji. Maji tuoge, maji tufue nguo zetu, tusafishe mahali tulipo, lakini kumbuka kusafisha tumbo lako kwa kunywa maji kila asubuhi. Maji yanapofika mwilini, kinachohitaji sana maji ni ubongo. Maana ubongo unafanya kazi kubwa sana. Ndicho kiungo kinaongoza viungo vingine vyote. Usipokunywa maji, wewe jua una shida kubwa. Nimesoma kitabu fulani kinazungumzia ya kwamba Mungu alijua ya kwamba shetani atatukataza maji. Ndio maana alijaribu katika hivyo viumbe, katika mimea na katika matunda, akaweka humo maji. Kwenye tikiti maji, akaweka huko, kwenye limau, akaweka maji huko. Yani hata wasiokunywa maji wanayapata kwa njia moja au nyingine. Lakini hiyo haitoshi. Haitoshi, inabidi na sisi tujipatie maji. Neno hilo linasemaje? Zaburi 104 fungu la 10. Hupeleka chemchemi katika mabonde, zapita katika milima. Mungu ameumba milima, alafu katikati ya hayo mabonde akaweka maji. Ya kufanya nini? Zanywesha kila mnyama na kondeni. Punda mwitu huzima kiu yao. Kando kando hukaa ndege za angani, katika matawi hutoa sauti. Huinywesha milima toka orofa zake, nchi imeshiba mazao ya kazi yake. Humeesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu muumbaji alijua kwamba tunahitaji maji. Mbona ndege wanakunywa maji? Wanyama wengine wanakunywa maji. Hata vyombo tunavyovitumia, mashini, gari, ndege, vinahitaji maji. Kwa nini na sisi tunahitaji maji? Na tunapotumia maji na nafaka, Mungu anaibariki kwa kuondoa magonjwa, kwa sababu ni ahadi yake. Kitabu cha Kutoka sura ya 23, maandiko tusikie yanasemaje. Maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Kutoka, Exodus 23 fungu la 25, inasema, nanyi mtamtumikia Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Mswahili ametafsiri akisema atakibariki chakula chako, lakini ukisoma lugha zingine kama Kiingereza inasema atabariki mkate wako, bread. Yani ni nafaka. Yawezekana ni wimbi, yawezekana ni ngano, yawezekana unatumia mahindi, ni sawa. Lakini hizi cereals sana sana, hasa zile cereals ambazo zinakomaa, zinakuwa na kuleta mbegu zake juu, kama mtama, kama ngano, kama wimbi au ulezi. Hizo ni nzuri sana, zinasaidia ubongo wetu kurudisha kumbukumbu. Ni vizuri kula ugali wake, kutumia uji wake, na zaidi sana germination, kuzifanya zinaoteshwa, zinatoa ule mche, alafu nazitumia. Unaweza kuziblend, unaweza kuzitumia kama uji. Mungu ameziweka kwa ajili yetu, na tutumie maji na cereals. Alafu maandiko yamesema hata na mboga. Mungu ameotesha, amemeza maboga kwa ajili yetu. Na kwa jambo hili nitazungumzia juu ya mambo mawili tu, faida ya kiukamba alafu na rosemary, na hapo somo letu litakuwa limeishia hapo. Kiukamba inasaidia sana, ni mboga ambayo inasaidia sana, lakini ili ikusaidie zaidi, ukiwa na uwezo, changanya, chukua kiukamba moja ambayo si kubwa sana, tunda moja la apple na punje 3 za garlic. Unaweza kukatakata
unakula pamoja na chakula cha jioni. Au unaweza kutumia kuiblend, unatumia juisi yake. Hii inaosha mfuko wa chakula, stomach, inaosha utumbo, inaosha ini na figo na koo zetu. Unajua kwamba bakteria nyingi zinashikana hapa kwenye koo. Alafu unapotumia garlic, unajua sababu mazingira tunayoyaishi na nyinyi mwajua ya kwamba yana uchafu. Ndio maana tunashikwa na typhoid, ndio maana tunakuwa na shida nyingi, lakini garlic ni mojawapo ya kusafisha damu zetu ili ziwe pure, ziweze kuwa na afya iliyo nzuri. Na tukumbuke kwamba tumbo zetu zikiwa zimesafishwa, alafu koo zetu hakuna bakteria, alafu ubongo wetu umesaidiwa na maji pamoja na cereals, tutakuwa watu wenye kuwa na afya. Na maandiko yamesema kwamba siku zetu zitaongezeka. Ni kwamba tutamaliza siku zetu tukiwa na furaha ya kufurahia afya yetu. Kwa hivyo ni vizuri utumie chakula hicho au kachumbari hiyo ya kiukamba. Unaweka apple, kwa sababu apple ni tunda, lakini inatumika kwa matunda na kwenye mboga. Lakini wakati mwingine usitumie matunda na mboga kwa pamoja. Alafu hii garlic na apple na kiukamba ukiitumia kwa chakula chako cha jioni mara 3 kwa wiki, mwezi mmoja, itakuwa imekusaidia kiasi kikubwa sana ambacho sina muda wa kuielezea. Wewe utaona matokeo katika afya yako. Inapungua, inafanya kupunguza uzito. Inarudisha kumbukumbu kama kweli unatumia cereals, unatumia chakula ambacho ni cha nafaka. Alafu kwa kukaribia mwisho tutazungumzia juu ya rosemary. Rosemary ni majani, matawi yake yanatumiwa sana kwa watu wamezoea kuipika katika mchele, wanapikia kwa chakula sababu inanukia vizuri. Ni sawa. Lakini jua kwamba hiyo ni dawa kubwa sana. Ni dawa nzuri ya maana. Kwanza kabisa kwa wazee inalainisha ngozi. Kwa watu ambao wamechoka unaweza kuoga maji yenye rosemary na kusaidia. Watu wenye kuwa na shida ya arthritis wanaloweka ndani ya maji kisha kuchemshwa, alafu wanatoa yale majani, alafu wanakanyaga ndani ya hayo maji kwenye beseni, wanaweka towel ndogo, wanaanza kukanda miguu yao. Inawasaidia sana. Alafu tukiinywa kama chai, inasababisha uyeyushaji wa chakula uharakishwe. Kwa wale watu ambao wanakula chakula kinachelewa kabisa, alimekula asubuhi, inafika saa 8, saa 9 hajahisi njaa. Hata usiku anakuambia mimi hula mara moja na tumbo kabisa, ana gesi tumboni. Rosemary inawasaidia. Watu ambao wanakuwa na paralyze, yaani anaparara mkono mmoja au sehemu moja ya mwili, hiyo inasaidia sana kunywa na tena kukanda kwa mwili. Inasaidia mafua. Watu ambao wanahema kwa shida, inasaidia mafua, inarudisha appetite, alafu inapatia ini inakuwa na nguvu na inaosha damu na kadhalika. Hebu Mungu atusaidie. Tuna dawa zilizo karibu nasi. Tukijua matumizi yake na kuamini aliyeziumba, sababu ni nguvu za Mungu za muumbaji ambazo zimewekwa katika nature, imewekwa katika vyakula, imewekwa katika maji, imewekwa katika miale ya jua, imewekwa katika vyakula tunavyovitumia. Kwa hivyo inabidi tumpende Mungu kama muumbaji, alafu tutumie maumbile yake kwa kujitibu na kujikinga. Alafu tutaweza kumjua Mungu zaidi na zaidi. Mungu atubariki. Atupe kuwa na kiasi. Tusiwe watu wanaopenda utamu tu, bali tule chakula tukijua maana yake. Maana yake. Kwa sababu hiki chakula tunachokitumia, kuna kile ambacho ni cha mifupa, cha misuli, kuna chakula kwa ajili ya mgongo, kuna chakula kwa ajili ya macho, ya ubongo na kadhalika. Kwa hivyo elimu hii tuielewe. Tunapokula tusifuate ule utamu. Vyakula vyenye uchungu zaidi
imegunduliwa kwamba ndivyo vinaleta tabasamu kwa mwili, na vile ambavyo ni vitamu vitamu vinaletea mtu sasa kuwa na hasira, kuwa na uchungu. Kwa hivyo inakuwa opposite. Kwa hivyo ni vizuri hata chakula kikiwa na uchungu, lakini ukijua kwamba ni dawa, ukijua kwamba kitakusaidia, usiseme kwamba sikipendi, sikiwezi. Ng'ang'ana ukitumie pamoja na imani, pamoja na kumtumainia Mungu atakupatia nguvu na utakuwa na afya nzuri. Utaweza kumtumikia Mungu, kutumikia familia yako, kutumikia nchi ukiwa na uwezo. Si mtu wa kuchoka haraka, sio mtu ambaye hajiwezi, mtu ambaye amekuwa mnono mpaka yeye hajiwezi. Hapana, utakuwa mtu ambaye ana afya nzuri kwa sababu umekuwa na kiasi. Mungu atuwezeshe na atuelimishe katika jina la Yesu. Amin. Na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu mwema kwa sababu umetupatia neno lako liweze kuangazia nia zetu na akili zetu. Asante kwa kutupatia kama wanadamu vyakula, maji na mazingira ya kuweza kutupatia afya. Ingawaje shetani ameleta magonjwa mengi na dunia imekuwa hospitali kubwa, lakini wewe ni mponyaji, wewe ni mkombozi, wewe ni mwelekezaji. Hebu tupatie moyo wa kutii sauti yako na kuwa na kiasi, na tupate afya nzuri, ili mambo ya kiroho yakapate nafasi katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amin. Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana.